Nimefanya mazungumzo mengi na mabinti waliowahi kuwa kwenye mahusiano wakaachika. Hadi sasa nafanya mazungumzo na mabinti wengi walioachwa, waliowahi kuwa kwenye mahusiano. Wanatumia kauli moja ya kwamba wameumizwa, na nikiwahoji wanasema ya kwamba hao wanaume walikuwa hawafanyi vile mabinti wanavyotaka. Nafanya mazungumzo tena na wakina mama, wanawake waliowahi kuolewa. Wanatumia kauli moja, mabinti na wanawake ni kauli moja, wameumizwa. Halafu nawauliza, mmeumizwaje sasa? Cha kuchekesha hiki hapa, msikilize vizuri kwa makini. Wao kauli wanaotumia wanasema ya kwamba hao waume zao au hao wachumba zao hawakufanya vile walikuwa wanapenda. Ina maana we mwanaume au kijana uko tayari kufanya mapenzi ya huo mwanamke anayotaka, lakini yeye hako tayari kufanya mapenzi ya mwanaume anayotaka. Naenda kufanya research nikagundua ya kwamba mabinti wengi, wanawake wengi wamegeuza wanaume kama watumwa wa kufanya kitu chochote, wa kuwafanyia kitu chochote. Lakini mabinti wengi na wanawake wengi hawako tayari na wao kuwa watumwa waume zao. Uangalie, uliza binti yoyote, uliza mwanamke yoyote, atakwambia ameumizwa. Ule mwanaume hakufanya kile nilikuwa napenda, hakufanya yale nilikuwa napenda, nimemwambia tufanye hivi hakunisikiliza. Je, wewe binti uko kwenye mahusiano, wewe mwanamke uliyeolewa na ukaachika, je, ulikuwa unafanya mapenzi ya mume wako alikuwa anataka? Ulikuwa unafanya vile mwanamume anapenda? Kwa nini umejiwekea yeye afanye vile unavyopenda? Mnisikize vizuri kwa makini. Mapenzi ni ya watu wawili. Mwanaume ukioa uko tayari kuwa mtumwa wa mke wako. Mwanamke ukiolewa uko tayari kuwa mtumwa kwa mume wako. Lazima ufanye kile kinachomridhisha mke wako. Lazima we mwanamke ufanye kile kinachomridhisha mume wako. Kwa nini mnageuza wanaume watumwa wenu? Na ninyi lazima mwe watumwa waume zenu. Ndio jinsi nyumba inajengwa. Ndio jinsi mapenzi nafanya nini? Anakuwa. Mimi, mnaniona mimi hapa, siwezi kuwa mwanamke atakaye nigeuza mtumwa. Siwezi kuwa mwanamke atakaye nigeuza mimi mtumwa. Kama nitakuwa mtumwa wake, na yeye ako tayari kuwa mtumwa wangu, nimridhishe aniridhishe. Maandiko yako wazi, yanaonyesha mpendane. Ya neno la upendo linatumika wote, lakini wamejiweka kwamba mwanaume ndo anapenda. Hapana. Mungu alisema tupendane sisi wote. Penda ndugu yako unavyojipenda. Ule upendo uko nao. Hata ukioa mke wako utampenda vile vile. Na wewe mwanamke, ule upendo tunaambiwa, ukiwa na upendo hata ukiolewa utapenda mume wako vile vile. Mimi tu nikutii. Kwa nini hawajasema wanaume ninyi ndio mna upendo wa kupenda? Yaani wanaume ninyi ni wa kupenda tu. Penda jirani yako. Ninyi wanaume pendeni jirani yenu kama mnavyojipenda. Wanasema ninyi wanaume, wanasema kila mtu penda jirani yako unavyojipenda. Sasa msio mnaboyonga maneno kwa kujitetea, kujitafutia, yani kujitafutia faida. Hapana. Mwanamke kuwa mtumwa wa mume wako, wewe mwanaume kuwa mtumwa wa mke wako. Msianze kulialia ninyi mabinti, naona tumeachwa. Kwa nini? Walikuwa wafanyi vile ninavyotaka mimi. Unafanya vile anavyotaka yeye? Mfanye vile unavyotaka, tuone kama ndoa hazidumu. Ndoa zitadumu. Ukiona we mwanamke unafanya vile mume wako anavyotaka na mwanamume atafanya vile unavyotaka, ndoa itadumu.
hata wakiwapiga mishari ya uchawi mtaishinda. Lakini mmoja anakuwa selfish. Ukiangalia wanawake wengi wako selfish, wao wanajijali. Hiyo ndio inaharibu. Mimi nitawaambia, nitawaachana live. Mimi sio wa kubembeleza ati wanawake ni wa kubembelezwa. Mwanamke ni wa kubembelezwa na mwanaume ni wa kubembelezwa. Sisi wote tuna miili, tunaumia. Bembeleza mume wako, wewe mwanaume bembeleza mke wako. Mtaishi vizuri. Mwache ujinga na upuzi. Mimi nitapendwa na ule hako tayari.